Okay, asante sana kwa kwamba umekwisha kusubscribe my YouTube channel. Kama hujafanya hivyo basi, fanya hivyo kusubscribe YouTube channel. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu tena katika wakati mwingine ambao tunakupa update ambazo zinaendelea kutoka na ambazo zimeendelea kujiri ndani na nje ya Tanzania. Na leo tuko kwenye michezo zaidi. Mimi naitwa David Moseke na hii inaitwa True Media. Bwana story ambazo zimetapakaa vyanzo kutoka nchini Ghana bwana. Inaripoti kwamba klabu ya Dire African ipo tayari kutoa kiasi cha shilingi bilioni 1 ili kumsajili kiungo wa zamani wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama anayekipiga kwenye klabu ya RC Bekan ya Morocco. Sasa taarifa hizo bwana zimeweza kuripotiwa kutoka kwa mwanahabari wa michezo nchini Ghana anaitwa Mick JR ambaye aliweza kuandika kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii kuwa pamoja na dau hilo bwana lakini Chama yuko tayari kujiunga na Simba na sio Yanga. Miki Jayara ameweza kuandika kwamba anaelewa kwamba Yanga Sports Club wapo tayari kulipa kiasi kinachokaribia shilingi bilioni 1 kwa Clatous Chota Chama na wakala wake ili achague kujiunga nao na sio Simba. Sasa Chama yeye anataka kwamba kurejea Simba ambapo aliweza kuchukuliwa kama mfalme. Mwenyekiti wa Simba aliweza kupokea simu kutoka kwa Chama wiki mbili zilizopita, ameweza kuandika Mick JR. Taarifa hizo bwana zimeweza kushika kiasi kutokana na Chama kupata wakati mgumu hivyo kuzoea mazingira ya nchini Morocco, jambo ambalo namfanya kose nafasi ya uhakika kwenye kikosi cha kwanza chini ya kocha Florent Ibenge. Chama ameweza kukosa michezo mitatu mfululizo ya RC Bekan huku miwili ya iliyopita alikuwa anatokea benchi, ili hali Tuisila Kisinda winga aliyetokea klabu ya Da African amekuwa akipata nafasi mara nyingi kucheza. Clatous Chota Chama aliweza kusajiliwa na klabu ya RC Bekan akitokea klabu ya Simba, lakini pia katika mkutano ambao unaweza kupita wa Simba ambapo tunakumbuka kabisa Mohamed Dewich aliweza kupewa nafasi ya kuwa rais wa timu hiyo, basi Chama pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kutajwa kwamba ataweza kurejea Simba. Sasa tujafahamu kwamba atarejea Yanga ama Simba, lakini kitita ndicho ambacho kitamua. Bwana hii ni True Media, mimi naitwa David Moseke. Subscribe, like na comment chini ya video hii.